Meniabia, wameniabia, nimetumiwa barua. Ati tunaenda kufanya siji maandamano ya siji ni maandamano ya maobi, ya mabishop. Where stop your nonsense. Don't send me those nonsense. Mind your own business. Ati wameniletea barua, ati kuna, tunaenda kuugana maobi zote. Kila siku mina waitaka mulikuja. Don't call me. Don't call me. Mind your own business. Sasa mshaji chafua huko. Saizi diyo muna kubuka kuna Mungu. Saizi diyo muna kubuka tunaweza tukaoba Mungu. Usinete barua hizo mimi. I'm not of your class. I'm not with you. Nyi diyo murieda state house. Mukakula chakula huko. Uliniona huko. Funga mudomo yako. Uliniona mukikula huko state house. Shut up. Mi sidika yako. Mulikula wenyewe, kule mulikula mwende mukafunge. Mukikula mimi nilikuwa nimetoka siku hiyo, mukikula mimi nilikuwa nimetoka Jerusalem siku tatu na siku kula chakula. Nikifika hapa ndio niliwaona mko city house mukitabiri. Sasa leo hii mwataka kwenda kuomba Edeni vile vile mulikula. Salimia mtu mwambie usiende hiyo. No. Nimekuibia nyimbo. Nilikuja hapa na busi, nikapea mabishop. Nikawaambia nimesikia sauti upande moja ni kuchapa, upande moja ni kuinua. Hakuna mtu alikuja kunisupport maombi. Nikawaambia nimeona bendera ya Kenya juu ya miti. Hakuna hata mmoja. Nikawaambia tafuteni nabii awaelezee. Nikitoka hapa nikienda America, nikawaambia nabii wa Kenya ametoka kwa kiti. Mumelala na yeye. Tafuteni mtu kiwa, kwa geti hakuna mtu. Nilienda America ndio mafuriko ikaja. Hamkusikia. Sasa kwa sababu mmeona GN, sasa na nyinyi mnataka sisi mapasta tukutane tukaiba wimbo. Nani? Edha na mama yako. Stupid. Leo GN wameenda juu na mimi nitaanza kutokezea. Who is that? The mabishop na mapasta tukutane. Mimi siwezi kuwa hapo kwa hiyo matanga. What? Hai. Kila siku mimi naendaga every month 3 days. Sasa leo mtaenda kunipaka uchafu. Na wewe Munishi utavute lika yako. Nimeona Munishi anasema tie ni baba yangu ya kiroho. Munishi sasa wewe ni nani sasa wewe kwangu? Wewe umeishi na gitaa ukiimba nyimbo zote miaka yote na una hata choo. Mimi nilikualika Mombasa ukaja ukaiba crusade yangu. Nimeona nimetumiwa na mtu ati Munishi anasema ati mimi ni baba yake wa kiroho, ati niwache kusema mimi ndio nimeongoa hawa. Siwede kwa historia yangu vile nimesema tangu nimeanza kulalamika. Siwede uone vile imekuja. Sasa Munishi tuheshimiane tafadhali. Sababu mimi si rika yako. Nimeona ukisema mimi ni mzee. Kwa pesa mimi sirika yako, kwa mashaba mimi sirika yako, kwa gitaa wewe unapiga kinanda, mimi napiga gitaa. Wewe unapiga ngongongo. Na wewe ni Mtanzania ukakibiria Kenya, mimi niko Kenya kwetu. Wewe ukileta kisirani utashikwa urudishwe kama miguna kwenye. Mimi hapa ni kwetu ninajenga Kenya. Wewe ndo kajenga Tanzania. Munishi. We hata kwa gumi uniwezi, hata gari una kama yangu, ati spiritual father wangu. Wewe, hata defu wa garia zako vile wamenyewa, una kama mjinga. Tengeneza defu na hata guo uvae vizuri. Look at me Munishi. Look. Hata Munishi ukiongea kwa media, si ungevaa kasuti ya trisi kidogo. Hata watu wamemwambia hapo, nimeona ameambiwa, wewe. Hata uli amenitumia moja yuko Germany, akanitumia nikamwambia huyo ni wasimu. Na nilisema hivi, sometimes kuna watu ambao wana mislead people. Nimeona mtu akiweka ati alitabiri Bishop Kuna, ati Kenya kuna Bishop atakufa.